Najua kwa nini? Hamjui. 7:24 Mathayo. 7:24 Mathayo. Mathayo 7:24. Sikiliza posho hiyo. Kesho uje tena hapa. Hiyo chakula hiyo. Hiyo unapewa chakula posho ukaulize vizuri. Ah, inasema 7:24. Inasemaje? Basi. Basi. Kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Umeona? Yesu anasema yoyote anasikia maneno yake akafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Yaani umeona Yesu kala samaki na wewe ukala samaki. Wewe una akili. 26 anasemaje? Na kila asikiaye hayo maneno yangu. Na kila asikiaye maneno yake. Asiyafanye. Asiyafanye. Huyo atafananishwa na mtu mpumbavu. Umeona? Yaani umesikia Yesu kala samaki, wewe ukala nguruwe, wewe ni mpumbavu. Takbir. Wewe ni mpumbavu tu. Ndio maana unataka kujitetea. Yaani na wewe wakuone naye umo. Wewe Yesu anasema is a foolish man. Wewe ni mpumbavu. Wataalamu ni sisi tunayekula samaki. Waislamu wangapi wanakula samaki mkono juu? Umeona wakiteremka Yesu hapa akiuliza, "Nani anakula samaki?" Tunasema sisi hapa. Aambia, "Twendeni kwenye uzima wa milele, tunaenda kula samaki." Ateremke hapa aseme, "Kina nani wanakula nguruwe?" Ukinyosha na kuuliza, "Haya gani?" Unaniangalia. Haya nimekupa unakataa kusoma maana inajua inakusuta. Nini? Nimekupa haya umekataa kusoma. Hakujanipa haya kula nguruwe. Sijakupa. Hujanipa. Sijakupa. Haya soma Mwanzo 9:1-3. Haya soma sasa. Eti chochote kitambaacho kuleni. Ndio haya anayotoa yeye. Eti chochote. Wewe usisome mimi nakusomea. Mungu anasema chochote kitembeao katika ardhi kuleni. Wewe mama yako anatembea ushamla. Mpe mike. Mpe mike. Wewe ushakula mama yako. Kwa hiyo wewe unabishana na Mungu. Unabishana na Mungu. Mungu kasema chochote kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula kwenu. Wewe unabishana na Mungu. Chochote kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula kwenu, sawa? Yeah. Mama yako anakwenda aendi. Unakuja kuuliza swali. Chukua mike mwidini. Unaniuliza nini sasa? Wewe unaniuliza nini sasa? Kama hivyo basi mchungaji utakupa mpaka watoto wako. Utakula watoto wako utamaliza. Unasubiri mwanao akianza kutembea tembea unalamba. Waislamu sala ala nabii. Jamani leo mimi naona leo tuahirishe muhadhara. Kwa sababu kwanza tunawaheshimu serikali yetu pa kibali ili kesho tuweze kuendelea. Kesho muhadhara ni moto. Kesho kutwa ndio kabisa. Kesho ndio muhadhara moto. Hebu mpe rafiki yangu kwanza tuagane. Sasa rafiki yangu kwanza nilikuwa naomba kwa sababu muda umekwenda. Unaonaje kesho uwe mtu wa kwanza kabisa hapo? Tuje tu tuulizane maswali vizuri. Unasemaje rafiki yangu? Nasikitika kukueleza kwamba nilitamani niulize maswali yangu. Lakini kesho unasafiri. Kesho nitakuwa kazini muda wa saa 12 ndio natoka. Kwa hiyo itakuwa vigumu. Ah, basi. Basi kesho kutwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uweze kuwahi. Ila Wakristo wengine wapo inshallah. Tuombe inshallah. Ila ninakuomba chukua mike mwingine. Haya. Nashukuru kwa msaada wako. Waislamu tangaza.